Klabu ya timu ya Simba Sport imemteua Mels kuwa skauti wake mkuu. Mels ni raia wa Uholanzi mwenye uzoefu wa kufanya skauti kwenye timu mbalimbali. Mels ameshiriki kozi mbalimbali za scouting duniani ikiwa ni pamoja na kozi zilizoendeshwa na skauti wa zamani wa Manchester United, David Hobson. Mels ambaye ameshawahi kuishi Tanzania ni shabiki mkubwa wa Simba, pia ni mjuzi wa kufanya upembuzi, yani analysis, na ana ujuzi mkubwa wa ufahamu na ufahamu mkubwa wa ligi ya Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika. Mels anaongea lugha kadhaa ikiwemo Kiholanzi, Kiingereza, Kijerumani, Kifaransa na Kiswahili kwa kiasi fulani. Akizungumza juu ya uteuzi wa Mels, afisa mtendaji mkuu wa Simba Sport Club Imani Kajula amesema, tuna furaha kubwa kumkaribisha Mels ili kuja kuboresha ufanisi kwenye scouting, kwani ni eneo muhimu sana kwenye mafanikio ya klabu yetu. Tunaendelea na maboresho muhimu kuelekea msimu mpya wa ligi na mashindano ya kimataifa. Ndugu mtazamaji wa Gwiji TV, je, wewe kama mdau wa soka au wewe kama shabiki kindakindaki wa timu ya Simba, je, unazungumziaje kuhusu uteuzi huu ambao klabu hii imeweza kufanya? Ndugu mtazamaji, je, unahisi wameweza kupatia au kuna sehemu kunahitaji maboresho au wamekosea kufanya usajili huu ambao wamefanya? Ndugu mtazamaji, basi unaweza kudondosha komenti zako hapo chini kutoa maoni yako. Je, unaonaje au kipi ambacho klabu ya Simba inapaswa ifanye ili kuweza kuhakikisha kujiweka katika nafasi nzuri hapo msimu ujao mwakani? Ndugu mtazamaji, lakini kitu cha msingi, kama bado hujasubscribe channel hii, basi wakati ni sasa. Unaweza kusubscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe upande wa kulia chini ya video hii. Utaona kikengele cheusi, utabonyeza pia. Hicho kikengele kitakusaidia wewe uwe wa kwanza kupata updates zetu kila zinapotufikia. Ndugu mtazamaji, ulikuwa nami niliyekuletea taarifa hii, ni mimi Gwiji la Vipaji kutoka Gwiji TV. Asante, tukutane wakati mwingine. Usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.